Tukio la ajali ambao limehusisha treni na dereva bodaboda. Kwa lugha ya kitaalamu ni kwamba huyu dereva wa pikipiki amegonga treni. Hii treni ya namba HDTC 6 iliyokuwa inaendeshwa na Shabani Abdul mwenye miaka 35 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza. Na imetoa tahadhari zote, imepiga honi, lakini mwendesha bodaboda huyu Jackson Shukuru mwenye miaka 19 mkazi wa Kionda ambaye alikuwa anaendesha chombo chake MC 997 CXS, aidha kusikia au labda alipuuzia, na mwisho wa siku basi treni akawa amekutana nayo na amefariki. Ametambuliwa na saizi maiti inapelekwa pale hospitalini kwa ajili ya hatua zingine za uchunguzi. Chanzo ni kule kutozingatia sheria za usalama barabarani, na hasa kwenye maeneo haya ambayo kuna makutano kati ya barabara pamoja na hii barabara ya treni. Na msisitizo ule. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu kwa hawa mabodaboda, na ndio maana sasa hivi tuna zoezi la ukaguzi wa leseni kutaka kuhakiki vyeti vyao vya udereva kama walifuzu vizuri mafunzo. Kama mtu amefuzu vizuri mafunzo, maana yake angezingatia hii alama iliyoko hapa barabarani kwamba haruhusiwi kuvuka kama anasikia au anaona treni inafanya nini inakuja, kwa sababu ni barabara ya treni kimsingi, ila isipokuwa barabara ya kawaida inakatika. Mnamo wa saa 8:50 tulipokea wito wa maokozi ambayo ilihusisha ajali ya bodaboda moja aliyepata ajali kutokana na treni ambayo ilikuwa inapita kwenye njia yake. Basi baada ya kupata ile taarifa haraka sana tuliweza kufika eneo la tukio pamoja na askari wangu kwa ajili ya kufanya shughuli